Azimio la Umoja, Raila Odinga ametangaza kuwa mrengo huo utarejelea maandamano Jumatano wiki ijayo. Akihutubia wanahabari katika wakfu wa Jaramogi Oginga Odinga hapa jijini Nairobi, Raila amesema kwamba kuna njama ya kuwakamata vinara wa Azimio, huku akidai kwamba aliyekuwa gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya tayari amekamatwa kutokana na maandamano ya jana. Kiongozi wa Azimio la Umoja, Raila Odinga, amesema kwamba mrengo huo unasitisha maandamano hadi wiki ijayo ili kuomboleza na waathiriwa wa dhuluma iliyotekelezwa na polisi kwenye maandamano ya Jumatano. Tumesema, tumetangaza siku tano ya maombolezi kwa wale watu wetu ambayo wamekufa na wale ambayo wamepata majeraha. Kwa hivyo siku tano hizo hakuna chochote itafanyika. Lakini tumesema Jumatano ijayo tena Kenya yote watajumuika. Kutakuwa na kamkunji ingine Jumatano ijayo. Wapende, wasipende. Raila akisema kwamba kuna njama ya kuwakamata vinara wa muungano huo na kwamba tayari aliyekuwa gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya amekamatwa saa chache baada ya mbunge wa Mavoko Patrick Makau kukamatwa na kuachiliwa. Watashika sisi zote hapa Eugene. Lakini baada hayo Kalonzo nyingine atatokea, Martha nyingine atatokea, Eugene nyingine atatokea, Waeria. Hii ni kama mto Nile. Mrengo huo ukidai kwamba kuna kikosi maalum cha polisi kilichotengwa kudhulumu viongozi na wafuasi wa Azimio kwenye maandamano. Tuliona polisi jambazi ambayo walikuwa amrishwa kujitokeza kama maadui ya Wakenya. Wakaanza kupigana na Wakenya kwa njia ya kijambazi. Muungano huo ukisema kwamba utawachukulia hatua maafisa wa polisi na wakuu wao ambao wanatekeleza dhuluma dhidi ya waandamanaji. Tuko pamoja. Ni mkalie ngumu. Wakati huo huo, Rais William Ruto amesema kwamba hatatishwa kamwe na matakwa ya upinzani, huku akimlaumu Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kwa kudhamini maandamano hayo. Ni mkalie ngumu, awache kuharibu mali. Na awache na vijana wa Kenya kutumia hawa kuharibu mali na kupiganisha watu na kutuletea kisirani. Awachane na mali ya Wakenya. Ndio mumesema. Viongozi wa mrengo wa Azimio la Umoja kuanzia kesho watatembelea familia za waathiriwa kabla ya kuendeleza maandamano Jumatano ijayo. Seth Olale, runinga ya Citizen, County.